kwa sababu ya uhai, na kwa sababu ya afya, na kwa sababu ya mambo mazuri umeweza kutugalimia, kwa wema wako na fadhili zako na upendo wako mwingi ambao una kikomo. Falme wa ajabu, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu na sifa zote, maana ni zako na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine. Jehova Mungu uishie binguni, katika kiti chako cha enzi, tunainua jina lako lilie kuu kuliko majina yote. Jina lako lifanyao mambo makubwa kuliko majina yote. Ndio tunayeinua ni kwa sababu ni jina ambapo liko na uwezo na mamlaka yote. Baba wa binguni, twakupa heshima, twakupa utukufu, twakupa sifa zote. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, Bwana wanayetusikiza wakiwa karibu, wakiwa mbali, mfalme wa binguni, twaomba Bwana wa binguni ukawakumbuka na ukawarehemu na ukawapa neema yako, ili wakaweza mfalme wetu na Mungu wetu kuelewa hii neno tunaposemesana na wao, ikawa faida katika kwao, katika jamii zao, katika nyumba zao, na katika maisha yao, na katika kazi ya mikono yao, na katika kutembea kwao. Tukufu akurudie. Anza nasi, maliza nasi. Tukufu akurudie. Sasa tuwa maiti zaumetosha. Sifa ni zako. Kwa jina la Yesu, aliye hai tena aliye Mwokozi. Tuomba na kuamini. Amen. Naomba tusemesane neno la Bwana kwa ufupi, itakuwa faida juu yako, pia juu ya jamii yako, na pia juu ya jamii yako na maisha yako, sababu Bwana ameketi katika bingu lake takatifu. Naomba tusemesane neno la Bwana kwa kitabu moja tu, ambao ni kitabu ambao ni cha Samueli wa kwanza mlango wake wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wake wa kwanza, verse number 2 peke yake nitasoma. Alikuwa na wake wawili, mmoja aliitwa Hana na mwingine Penina. Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na mtoto. Naomba kusemezana na wewe kwa ufupi sana, kwa kitu ambao itaweza kukusaidia na kuweza kukupeleka katika gururi ingine. Maandiko haya inaongelea kuhusu mtu anaitwa Elikana, ambao alikuwa na wake wawili. Mke mmoja aliitwa Hana, mke mwingine aliitwa Penina. Penina alikuwa na watoto, bali Hana hakuwa na mtoto. Maandiko yanasema kama vizuri, wakati Penina alikuwa na watoto, alikuwa amejawa na roho ambapo ni wadhiaka. Taka kuongelea mtu ambapo ametupa tumaini kwa sababu ya dhihaka ya sister zake, ama kwa sababu ya dhihaka ya mke ya mama ya boma iko na wake wawili, ama ya dhiaka ambapo ni ya brother yako, ama ya dhiaka ambapo ni ya kazini yako, ama dhiaka ambapo ni ya watu ambapo umezaliwa pamoja na wao, ama dhiaka ambapo ni ya watu ambao ni brother zako, sister zako, aunti zako, mababa zako, wanakuwa na roho ambapo ni ya Penina. Unajua maandiko haya wakati inaongelea kuhusu Hana, Hana alikuwa moyo wake bado ni mweupe, na bado moyo wa Hana ulikuwa unaendelea kutenda mema. Unaona Hana alikuwa anajiri kutenda mema hata kwa Penina. Naye Penina alikuwa anadhihaki Hana na kumwambia, wewe ni mama tasa, wewe hauna umaana, wewe haustahili kuinuka, wewe haustahili kuona kibali, wewe hauna mtoto, wewe hakuna kitu uko nayo. Bila Hana anazidi kuwa na roho ya kujitolea mbele za Bwana na kuweza kuomba Bwana, ndivyo dhiaka zinakuwa mingi, ndivyo anasukumiwa na mambo mingi, ndivyo anakosa paka maani, anaendelea kuomba naye dhiaka inatuma paka azidiwe kuomba, sababu dhiaka imemsukuma, dhiaka imempiga. Wakati unapojitoa kwenda kwa Bwana na kuweza kulilia Bwana na kuweza kwenda ndani ya madhabahu na kuweza kupiga magoti na kuweza kunyenyekea, kuweza kupata sauti, nazo dhiaka zinaanzia nyuma, zinaanzia na watu wa kijamii, zinaanzia na watu walio karibu na wewe. Na hakuna kitu mbaya kama dhiaka ikiwa imeanzia na watu wale ambapo ni wa kijamii, sababu wanaduka roho direct. Wajua wakati ule mtu anapoletwa na mtu kama pastor, hama mtu kama evangeli, hama mtu kama apostle, anapita kwa dhiaka baka ya mama yake, anapita kwa dhiaka baka ya brother yake,
Anapita kwa dhiaka paka ya mke wake. Anapita kwa dhiaka paka ya sister yake. Anapita kwa dhiaka paka ya mtoto. Sababu spirit inataka kutumia mtu yule ambapo akitumia ile dhiaka hama ile kukudhiaki. Ile kitu atatumia kitagonga roho yako paka uende kwa kitanda ukaomboleze sababu ya utungu ndani ya moyo wako. Yani ule mtu ambapo amekugonga ameweza kukupea dhiaka, hauwezi ukaamini ni yeye angekupea dhiaka. Yani unafanya hesabu, huu mtu ni yali nizaa. Na ameniambia kitu kama hiyo. Kwa siku moja mamangu aliniambia kitu. Nilipotoka hapo nilienda nikafikiri na huyo ni mama mwenye alinibeba miezi 9 ameniambia hiyo kitu. Sitakwambia ni gani. Lakini moyo wangu ukawa unajiuliza maswali. Kuna kitu waweza apio na aunti yako. Lakini wewe ukaibeba na uzito. Sababu utaenda ujiulize na huyo aunti ndio nitaita kwa ndoa yangu. Kuna kitu waweza apiwa na brother ya baba yako ukaipima uzito na huyo brother ya baba yangu. Hii kitu ameniambia ni brother ya baba yangu. Nitamuita kwa harusi. Nitamuita kwa doa yangu. Sababu alisha kuambia kitu ya dhiaka. Na maandiko inasema ukikosa hiyo dhiaka huwezi ukakaribia Bwana. Dhiaka inakuja ili ukaribie Bwana. Dhiaka inakuja, mateso inakuja ili ukaribie Bwana. Maandiko inasema vizuri, baada ya Hana kupata dhiaka, kupata kuteswa, Penina kuongeza kumpea ile dhiaka. Maandiko inasema naye Hana alinyenyekea, akazidi kujipa bidii, akazidi kujitolea, akazidi kupiga magoti, akazidi kuinua mikono, akazidi kumulilia Bwana, akazidi kuambia Bwana, utanikumbuka siku moja, Bwana utanisaidia, Bwana utaniinua. Naye Hana kile kitu kilimsaidia, aliinuka level ya imani. Haliinuka kiango cha imani. Haliinuka kiango ya kujitolea. Haliinuka kiango ya bidii ya kuja katika nyumba ya Bwana. Wewe ambapo unadhiakiwa, wewe ambapo naongea na mtu ambapo amedhiakiwa na watu wa kijamii, naongea na mtu ambapo amefanywa kesi, akaweza kurejua ndio Hana, ndio Penina afike kuambia Hana. Kwa hii dhiaka lazima Penina alikuwa ameongelea Hana sana. Kabla mtu afika kukuface, kabla mtu afika kukuface akwambie kitu, wanakuwa walishaikia kitana mkutano. Wakitana mkutano walisha kuongelea, ama walisha ongelea jina lako, ama walisha ongelea nyumba yako, ama walisha ongelea kutembea kwako. Hata wanakuongelea sema una kuya kuchechi. Wanakugana nasema kwamba wewe usahili kuendelea mbele. Watu wale ambao wako na roho wa Penina, na nikwambie leo hii na ushike neno vizuri, wale watu wako na roho ya Penina ambao ni kazini zako, ambao ni sister zako, ambao ni brother zako, ni wengi kuliko wale walio na roho ya Penina. Wale wako na roho ya Penina ni wengi kuliko wale wako na roho ya Hana. Sika hapa vizuri. Wale wako na roho ya kukupiga, wale wako na roho ya kupiga yale maono uko nayo. Wale wako na roho ya kupiga kile ile mawazo uko nayo. Ama fisioni kale ile uko nayo. Ni wengi wale ambao wako na roho ya Penina ni wengi kuliko wale wako na roho ambao ni ya mtu anaitwa Hana. Hadi mjiulize maswali. Wale ambao wako na roho papo ni ya Penina within family wanakuwa wengi sana. Wanakuwa na ile bitterness. Wanakuwa na ile nguvu, wanakuwa na ile uwezo. Lakini wale ambao wako na roho ya wale ambao ni mtu aliko Hana ya kutenda mema wanakuwa wadogo. Heri Bwana atusaidie katika kifamilia, katika jamii zetu, katika grupu zetu. Kama sasa tunaenda kuangalia, tunaenda kuangalia kwamba wakati mnapo, wakati watu wanapokutana mahali, wale watu ambao wanakuhisi the best, wale watu ambao wanakuhisi kusoma na ufanikiwe, unakuta ni wadogo. Majority wanauliza utauka saa ngapi. Majority wanakuona hata ukitembea wanauliza utaenda divorce saa ngapi na huyo mke wako. Majority wanakuona hata ukifaa hiyo nguo wanauliza hiyo nguo itaruka saa ngapi. Sababu hawakutagii mambo mazuri. Sababu roho wa Penina ulizaikia ndani ya watu, ulizaikia ndani ya watu. Roho wa Penina ulizaikia ndani ya watu, na kwambia ulizaikia ndani ya watu, na yule na mwenye anaweza akakufunulia ukajua roho hiyo uliikia ni Bwana Yesu. Dia anaweza kukufunulia ukajua hapa
roho wa Penina uko deep. Roho wa Penina uko deep. Kuliko roho wa mtu anaitwa Hana. Heri Bwana atupe roho wa Hana. Roho Hana hakutenda mema. Hana hakuweza kutenda mema. Hana hakuweza kushika watoto wa Penina. Hana hakuweza kwenda kwa Penina kumwangalia. Hana hakuweza kwenda kanisani. Hana baada ya miaka, maandiko inasema alitoa mwaka kwa mwaka sacrifice mara mbili. Sacrifice mara ngapi? Mbili. Maandiko inasema kwamba Hana alifika mahali akaomba mpaka sauti ikaisha. Sauti gani na nini? Ikaisha. Sauti ikaisha. Sababu alinyenyekea, alijitahidi. Hana divi anapigwa, divi alikuongezea kwenda kanisa mapema. Bwana asifiwe. Vile anapigwa ndivyo aliendelea kwenda kanisa mapema. Wewe wakati unaona Penina wako nyuma yako, jitahidi, hita Bwana na kitu ya maana. Sikiza kwa Mungu. Namalizia nikisema kitu ya maana, tega sikio kwa Bwana. Kitu ya maana, pea sauti ya Mungu nafasi. Kitu ya maana, sikiza sauti ya Bwana. Nitakapokuambia ukitaka kushinda mapenina, ukitaka kushinda mapenina, sauti za mapenina, sauti za mapenina isitume ukose kusikia sauti ya Bwana. Weza kukanyaga sauti ya mapenina, focus na sauti ya Bwana. Focus na sauti ya Bwana. Focus na sauti ya Bwana. Wachana na sauti za mapenina. Zitakumeza, zitamaliza uzao wako, saharibu kile uko nacho, zitatuma ukose amani, zitakuletea magonjwa, zitakuletea pressure, zitatuma ukose hata afya ya mwili, zitakupa dawa ya pressure, zitakupa vidonda ya tumbo, zitakupa ulcers. Wachana na sauti za mapenina, zitatuma hata ugonjeke. Watu wengi wamegonjeka, wako na ulcers, wako na pressure kwa sababu ya sauti za mapenina. Zilituma mapenina waogelee hao mabomiki, wakakosa amani, wakakosa furaha, mpaka ndoa ikaisha, familia ikaisha, mpaka ukatupa mke mzuri sababu ya sauti za penina, ukatupa bwana mzuri sababu ya sauti za penina. Huyo bwana ulitupa bwana wa dhamana, ukatupa mke wa dhamana sababu ya sauti ya penina. Lazima ufanye hesabu kwamba sauti ya penina isikutoe kwa wema wa Mungu. Sauti ya penina isikutoe kwa wema wa Mungu. Bali hiyo sauti ya penina, kazi unapoisikia, unapata nguvu, unapata amani. Enda ndani ya madhabahu, ilia Bwana. Ambia Bwana akukumbuke. Kazi tunaona watu wamekuacha kama vile Hana aliwachwa peke yake. Aliwachwa peke yake mpaka mume wake akamuuliza, "Kwa nini umekunywa pombe? Wachilia hii kileo bali, wachilia hii pombe yako, iwachilie bali." Hana alikuwa ameomba mpaka sauti ikapotea. Alikuwa ameomba mpaka sauti ilikuwa imeenda. Hana sauti. Kile maandiko yanasema kwamba hata sauti ikipotea, bado alikuwa anamulilia muumba wake. Bado alikuwa anamulilia mwenye anajua kwamba ni yeye atanipanguza machozi. Hii ambapo ni ya Penina. Kuna Bwana akupanguza machozi. Hiyo ambapo ni ya kudhiakiwa na Penina. Kuna Bwana akukufariji. Kuna Bwana akupa amani. Kuna Bwana wa furaha. Baba ni asante kwa sababu ni Mungu. Unayepeana furaha. Unayepeana upendo. Unayepeana amani. Unayepeana furaha. Unayepeana upendo. Baba nakuomba kama hizi ambazo na kutawala. Roho wa Penina katikati yetu. Roho wa Penina kwa familia zetu tumezaliwa. Mungu wa miaka mikubwa ukatuondolea. Baba wa mbinguni ukatupa roho ambapo ni wa Hana. Roho wa Penina umeenea sana. Roho wa Penina umeenea sana. Roho wa Hana ujaenea sana. Baba tusaidie. Mungu wetu na Baba tusaidie. Kumbuka yote anasikia neno hili yako Bwana. Ukamsaidia kumondoa roho wa Penina katika maisha yake. Ukampa roho Bwana wa mbinguni ambapo Yesu wetu na Baba wetu, ambapo Mungu wangu na Baba yangu, Bwana wa mbinguni ni wa Hana. Waje ukamuondolea katika marafiki zake. Roho ambapo ni wa Penina, ukaondoa ndani ya maisha yake. Ukampa roho ambapo ni wa Hana ndani ya maisha yake katika jina Kristo mwana wa Mungu. Baba wote anaposikia neno hili akiwa bali, akiwa karibu, waje iwe faida juu yake. Waje ukampanguza machozi ambapo amekuwa kilia. Hana alilia machozi mingi zaidi sababu ya kudhiakiwa na Penina. Hadi kachifikazama ikajaa machozi. Hadi kachifu mingi asikuhesabika zikajaa machozi sababu ya vile alipodhiakiwa. Falme wa mbinguni tukumbuke, na ukaweza
kumbuka Bwana wa mbinguni, ile machozi yote tumelia sababu ya roho ya Penina kurushwa ndani yetu Bwana, ili ukatuondolea maroho za Penina ndani ya maisha yetu Bwana, ukatupa roho mfalme Baba ni wahana Baba, tuondolee roho za mapenina katika masita zetu, katika mabrada zetu, katika Bwana mjuni wake, katika wazee Bwana, katika watoto Jehova, katika watu wazalio pamoja na wao, katika wazazi wetu, katika manti, katika manko, katika mababa wakubwa na mababa wadogo Yesu, Baba na manti wote, Baba tuondolee roho wa penina ndani ya maisha yetu, Baba tuondolee roho wa penina mfalme, waje ukatupa marafiki waliye na roho ya hana, kwa uwezo wako uwa maiti, na ukainua ukapewa heshima. Hii neno lako naiombe ya Bwana, hata hapo sikiza umpe neema na umsaidie umbaguze machozi, sifa sikurudie, na utukufu ni wako, asante wa maiti, sababu umetosha, sifa sikurudie. Kwa jina la Yesu, aliyeita ndani ya mwokozi wa Mungu kwa mimi. Mungu awabariki na watende mema, unaposikiza hiyo neno, itakuwa faida juu yako, na Mungu akubariki na kutenda mema. Bye, thank you.